Baya Mheshimiwa William Samoei Ruto, PhD, CCH, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Taifa linalopendeza wenda kwa pamoja. Iliyolipwa kwa damu, tahapu na uhuru wetu. Tabia yao ufu pali pia watunzi wa uhuru ya kuimarisha uhuru wetu na kuafikia haki za kimzingi. Walikuwa ni talai Titus Mailu Kaithi simama tingiza hata jakanda.